Guys, hello, hello, good people. Welcome back to my YouTube channel. This is your girl, your mama, your kasuku, deka, whatever. Thank you for tuning into Kamacha and Mama Gift channel. So, guys, by the way, I'm back with another new video. Thank you for so much for tuning into my channel. Kama ni mgeni katika hii channel, make sure me subscribe or me like my videos, then you can also share. Do you know what, guys? Ninawapenda sana. Do you know that ninawapenda? Ha! Guys, I love you for sure. I love you. By the way, how do I look today? Yeah, niko tu kwa hao, niko tu kwa hao. Simuna check. Yani, nawaambia niko tu kwa hao, but I hope niko fit. Si niko poa. Yeah, this dress, I like it. Kushinda nayo kwa hao. Nafikiri it's one of my favorites, sana sana nikiwa ndani ya nyumba. So guys, thank you so much for tuning into my channel. Tunaendelea guys na ile story zetu za ndoa. Sasa leo wa mama nawaambia, mnaona mnacheki. Nawaambia, mmeona hiyo kiuno? Mbona kwenye nimekizunga? Don't miss by the way to watch my videos. No, make sure by the way, guys, a sweetheart, guys, ninawapenda sana. No, make sure me like zio video kwanzia mwanzo until the end. Juko mwisho nawaambia video za Kamacha zinakuanga fire. Zinakuanga fire. So guys, I hope tukae chini sasa. Nianze kuelezea, nawaambia, nianze kuelezea mwanamke msafi kwenye nyumba. Nawaambia tunataka tukae wanawake wasafi. Sasa niliongelea usafi, but sikuwa nimeikagua vizuri, but leo sasa nataka nirudie mwanamke. Unajua sasa mwanamke, kuna mwanamke huko kwa ndoa. My sweetheart, my dear, ningetaka tuzungumze mawili matatu kuhusu usafi. Ni muhimu ndani ya ndoa, ndani ya nyumba, hata wacha ndani ya ndoa. Sana sana sisi wanawake tunahitaji kukaa wasafi 24 hours by the way. In fact 24 hours. Yeah. So ningetaka mwanamke mwenye ambao ule naongelea, ambaye ni mwanamke msafi, ni ule mwanamke mwenye ambao unafaa kukipu mdomo yako ever fresh. Ever fresh. Make sure mes blush meno asubuhi, mchana blush meno, na usiku ukitaka kuingia katika nye kitanda, make sure guys ome blush meno yako, yani mdomo wako uko fresh. Kuna watu hapa wa mama hata kuoga peke yake, si ati amuogi, mnaoga, lakini kinategemea unaoga namna gani. Wacha nikwambie, acha ona mwanamke hapa kwa masikio huku, hakisha my dear, sasa unapooga my dear, make sure huku umesugua vizuri sana, nyuma ya masikio umesugua sana, ndani ya masikio jaribu kuingiza, yani make sure umeosha uko msafi, ndani ya mapua make sure juu kuna kwanga na mauchafu huko hivi zenye ambazo mwanaume akiona hata kama alikuwa na appetite, yani ana rudi chini, mnaelewa? So kuna make sure huku make sure by the way umenyoa huku kuko kusafi, umeosha vizuri, umepitisha kama ni kinategemea kama unapenda malashi, unaweza pitisha. Yaani make sure mwili yako iko fresh 24 hours. Those are the women I want at my channel to Kamacha and Mama Gift. By the way, make sure yani uko msafi. Niliwaambia mwanamke kama unajua bubu zako ni kubwa, make sure saire umeingia kwa bafu kuoga. Zinue kwanza kidogo hivi. Make sure huko umesugua vizuri. Mnanielewa? Na mnicheke vizuri, sijakuja kwa ubaya. Make sure umesugua vibaya vizuri sana, sawa? Alafu kuna mwanamke anapata huku. Huku mimi ninaongea ile kitu yenye ambayo iko real na ninajua tu wanawake tuko na hiyo weakness. Unapata mwanamke tu huku. Ukifanya tu hivi unatoka tu uchafu. So make sure unajisugua vizuri huku, yani unajisugua vizuri. Unajisugua vizuri. Nilikwambia kuwa ukiingia kwa bafu, wacha kukua na raka ya kutoka kwenye bafu. Wacha kukua na raka, my dear sister, my dear mom, my dear friend, wacha hiyo haraka. Na nikawaambia vizuri, kuna wale madada zetu, mam zetu, mmebarikiwa na hapa. Naona hapa kuna wale nakwambia wamebarikiwa. Mimi hata hey. Make sure umeinua hivi vizuri
chukua hata kama ni wipes kwanza, tengeneza huku vizuri, then washa vizuri hapa. Unaona huku hivi, huku hivi unafaa mwanamke, yani unasugua mzuri, unakaa msafi. Tukufika hapa wanawake, unaona hapa hapa hivi kwenye miguze, sugua mzuri, unapata mtu hapa kumekuwa kweusi. Na kama unajua hapa ni kweusi, guys, wa mama si kwa ubaya, chukua ndimu, katanisha ndimu, chukua soda bicarb, weka kidogo, then nini nayo huku hivi. Utaanza kuona ukitumia tu by 2 to 3 days utaanza kuona hizo nini zimetoka. Hiyo inakuanga ni uchafu. Hakuna mtu anaweza kuwa ni mweupe hapa na hapa hivyo inakuwa mcha, kunakuwa kweusi. So chukua si kwa ubaya, chukua ndimu, chukua soda bicarb kidogo, weka at least uweze kusikia umeng'ara. The same same kuna mwanamke huku kwa makoba huku kumekuwa kweusi, kuko black. Yeah, pia unaweza chukua ndimu na hiyo soda bicarb kidogo, then ni ningi huku hivi. Itaweza chukua kama 1 week, but ninajua tu itakusaidia na hizo nini dead skin zitakuwa zinafanya nini, zitakuwa zinatoka na utakuwa poa. Alafu pia hiyo ndimu itakusaidia, utawahi sikia harufu ya makwaba tena. Maybe wewe una sweat, sweat sana sana sana, uko na sweat hapa huku, unaona hapa wamama, unapata mtu hata hapa. Kuna harufu zingine zinatoka kwa mwili zetu zenye ambazo si za kawaida, zinafanya wazee wetu wanaboeka na sisi. Si kwa ubaya, zinafanya wazee wetu wanafanya nini? Wanaboeka nasi na sisi. So ningetaka saira wazee wetu kabla hawajaboeka na sisi, tujaribu kujiangalia sisi, tujue ni wapi penye ambapo tumekosea, ni wapi penye ambapo hatuko pamoja. Unaona, tujaribu sana venye tunaweza, tujaribu tu venye tunaweza juu unapata zile press. Unapooga huku mwanamke huku, unaona huku katikati ya vidole huku, sugua mam, sugua tu huku kukue kusafi. Make sure unasugua vizuri makucha. Kama unajua ni mwanamke wa kulea makucha, ni sawa, as long as una maintain zinakuwa smart na zisikuwa zile refu sana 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 kama mtu wa kuandoa. Juu unajua hizi vidole, kama kuna kidole nye tunatumianga kama tunajiosha huku chini, lazima uingize, sije uwezi iweka kucha refu sana. Juu mwanamke lazima ukuwe msafi huku chini, lazima uingize hiyo kidole uone umekuwa msafi kabisa. Na nawaambia kila wakati unapokuwa unaona unaoga, ukiingiza hii kidole yako inatereza, jua my dear my sister, si kwa ubaya, unakuanga ujangala. Lakini ukifika kuingiza kidole naone nakataa, hata unaingiza kadogo kanakataa, jua sasa my dear my sister umeng'ala vizuri. Na kama uko unajua, by the way, endo jaribu hivyo, uoge vizuri, ujaribu venye nimekuambia, utaniambia. Yani make sure unapata mtu hapa hivi ni mweusi juu ya uchafu. Nimekuambia chukua ndimu, chukua soda bicarb, make sure umejipitisha zile place nyingine ambao unaona zimekwama na nini nyeusi nyeusi, hizo zitatoka. So guys, mimi ninawapenda, ndio maana nikapa kuambia ukweli, tusaidiane. Na in fact tuseme tu, maybe unataka unaoga pia, vinegar usaidia sana. Vinegar unaweka kidogo kwa maji yako ya kuoga, kwa wale wanawake wenye ambao mnatoa harufu yenye si ya kawaida. Kuna mtu, by the way, kuna kale harufu kwenye mtu utoa, lakini si kwa wote, kwa wale wachache. So na kisha sasa hilo naenda kuoga, naweka ka vinegar kidogo, katakuwa kanakusaidia kutoa, yani unakaa fresh mwanamke, unakaa fresh. Wacha niwaambie, kuna harufu, yani ni kwa nini nawaambia kuoga kitu ya kwanza. Unaweza fika, maybe imefika masaa sasa unastahili kwenda kwa bed kulala na mtu wako, kutoa tungo hivi, hata kama mwanaume alikuwa na appetite, my dear sister, my dear friend, sasa tu amefanya tu hivi, ai afisikia hii harufu, ai analegea, nguvu inaisha, ni juu ya ile karufu kamempiga. To make sure, sana sana vidole hizi, nimewaambia hapa nyuma ya masikio, wanawake tuhakikisha tumeosha vizuri ya huku. Wanawake
mimi ninawapenda sana tukiwa wasafi. Ninapenda sana nikiona tuko wasafi, ninapenda sana tukiona kwa boma zetu tuko na furaha, tuko na mind au ndio wanawake wenye ambao ninapenda. So maybe uko na shida, maybe kwa harufu, maybe umejaribu kila njia ya kutoa hii harufu imeshindikana. Nimekuambia jaribu ndimu na soda bicarb, jaribu hiyo itakumalizia harufu kama ni ya makwava. Yani harufu yote, hata ukikamulia tu ndimu kidogo tu kwa ile maji yenye ambayo unaoganga nayo mara mbili tatu, hiyo harufu itapotelea mbali sana na utakuwa unakuwa fresh 24 hours. Hizo nimewaambia nini zenye ambazo zinabaki huku ni kweusi sana. Ukitumia ndimu na soda bicarb hautaona hivyo kamwe. Utaitumia tu 1 to 2 to 3 days, hizo dead skin zote zitakuwa zimefanya nini? Zimeondoka. Si tuko pamoja watu wangu? Si tuko pamoja? Yeah, mimi ninafurahia sana kama tuko pamoja. Mimi sina mengi ya kuambia, ninawapenda, but nimesema tujaribu usafi. Nimewambia zile place ni ambazo ninajua tu. Nimewambia huku tuoshe vizuri na soda bicarb na ndimu. Tuoshe vizuri huku juu, kuna kwanga unapata mtu huku ni kweusi. Ni kweusi, si ndio? Alafu unapata mtu, nimewambia sana sana wale wenye Mungu amewabariki na hizi big. Hizo miri big pia saa zingine zinakuanga na usipokuwa msafi, kuna ile harufu yenye ambayo itatoka hapo yenye ambayo sio mzuri kwa mzee. So make sure ukiingia kwa kitanda, hata kama umetoka kuoga, chukua wipes kwanza, kaa chini, jipitishe vizuri. Hapa unapata mwanamke hapa katikati ya matiti hapa. Yaani pamekuwa peusi, naona mwangalia huko kwingine kote ni mweupe, but hapa. My dear sister, ninakupenda sana. Make sure umetumia soda bicarb na ndimu, ujaribu kuondoa hiyo dead skin ambayo imekwama hapa katika kifua yako, hapa katika nini zako. Tujaribu kila pali wanawake, yani tukae wasafi. Thank you guys for tuning into Kama Cha and Mama Gift channel. Ninawapenda sana. I'm here your teacher, by then nitakuwa na mafunzo mawili matatu kama kawa venye nimewaahidi, kana kwamba hii channel amuboweki tena. Na kama unajua kuna jambo za kutuongelea, bado comment pale chini niambie Kama Cha, I would like to bring this topic to you. Unaonaje? Yeah, nitakuwa hapa, nitaweza kuizungumzia na nafikiri tutasaidika. So guys, make sure me like the video. Ninawapenda sana bila malipo. Thank you for tuning in to Kama Cha. Na kama ni mgeni, make sure ume like, ume subscribe. Ninawapenda na sijapotea kwa bar guys. Nimekuwa nika weekend tu, nilikuwa tu nashughulika hapa na pale. Okay, thank you guys. I love you.